se vuoi un capoppa di wacche, una banane, yeah. Vado, vado, io ho una gimbado. Dice, è buon che sia più tempo che asi. Chi asi tu? Uomo tra il sedio? La tua non va lì e sassa, tu è? Nimetembelea beste yangu ghetto, aka break hati yangu ajapika home. Na life sijazoea kuhata bro. Tuendelea ama tusiendelee? Aka smile, aka niambia usijali, nitakupeleka my favorite joint na simbali. Are you ready for hoteli za ghetto? Tunaenda hivi, tunaenda haya, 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 haya. Alafu nasema oh, hoteli za ghetto. Sio lazima usomoe kila pahali ndio msani. Sio lazima magari ya kifahari ndio. Sio lazima ujue Kilingala ndio. Naomba dansa nguo zimebana, iyo hapana. Are you ready? Kumbe hebu mko na talent hivi. Siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari, uishi poa mama na pesa za muziki. Siku moja baba wanasema siacho hivyo, sio? Give me your number. She will get 1,000 shillings for the so, are you ready? Kijana yangu bado popo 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 popo. Yeah, I'm gonna come back to my east.
Makofi kwa pizza na kombele ama kombele. Kuna ngoma nataka kudusa hii alafu mnaimezea. Si ndio? Naona nyinyi wasawaembu mko mbele bana. Hebu nene kama mnajua hii. Wasonga bonda kufaulu. Wasonga bonda kumeki. Kwa wezi ni bena tuja patikana bibi. Apanda tuliko pesha nini grim ripa. Nina tuko slap yetu doa yezi lipa. Siku tu siku ingia hii dunia. Pia zijui nini nitatoka hii dunia. Basi nini nitajivunia. Mbona mapenzi kabla pete inapuliza tumbo. Kama ni yatia tungefura mgongo. Simba kijana na msichana kukipi touch. Lakini pete nena kupatia ruhusa ya kukipi. Complain ufisadi kwani ulidani football lesa t-shirt siku ya campaign ilikuwa free ni 5 year loan investment utalipa kingia parliament. We are one amani we are one utumishi kwa wote utu listen CCTV FIFA Igwe wanachapanga hivi kata mkono hivi. Hapa tunachapa ma. Hata mkono yako. Alafu 3 alafu nasema igwe. Haya. Igwe! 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 1 2 3 Igwe! I don't want to spoil an evening. I just say mimi naunga mkono wale ambao walikuwa hapa ambao wamesema mmekaribishwa sana na tunashukuru sana kwamba nyinyi mtasema mwekeza kubarikiwa kwetu. Sisi tumebarikiwa sana hivi karibuni. Wanaanza wamekuja kuongezea baraka zao za Mwenyezi Mungu kwetu. At your heart must answer to at least one thing. Of course I'm dearly. Everybody's heart should be sing to Jesus Christ and all to Allah if you are from the Allah community. The country is in a very serious mood. This serious mood must be you at the center of it. I'll tell you one fact. And now if you want me to swear to the heavens, I will swear to the heavens. Do I have to swear to the heavens to me? Alright? Okay? Now, you young men of Kenya and young ladies of Kenya, don't be passive elements in this pipeline. I know there are many problems for you and more so even for those you left behind at home. Sindio? Those problems are not deep-rooted, except if you in your minds as young people make them deep-rooted. All problems are solvable, and all problems which confront a nation, a society,
in the end must be solved by the youth of that nation. Are we together? We are together. The ones who were here during colonialism, some of them went to the forest to try to solve that problem. Through the power of the fort, without ever surrendering to despondency, disillusionment, or lack of hope, you will be able to change this society. The problems of the youth of this country will be solved by smart leadership of the country. And the smart leadership of the country will come through the power of the barons, now or in the future. Are we together? We are together. Therefore, please, you must remember and emphasize the power in your hands through the port. Don't underrate it. Therefore, go ahead. Na kuchukua kura za Yesu. Kwa hivyo endeni mbele na mchukue kura. And even more important is the message I've given you. Tell your brothers and sisters at home. Since you will not go the Al-Shabaab way, and you are not going back to the forest like the Mau Mau, the power in you now rise in your kura, in your vote. Yes. And you must not get the vote. Sidio? Yes. Kwa hivyo wote tutachukua kura. Chukweni. Haya nionyesheni kwa mkono tutachukua kura. Haya, amechukua kura. Haya. And then you will vote for the person of your choice. Thank you very much. Thank you. Thank you.